Chukua kilichokuwa chako. Nikusamea wakati umetoka kwa rafiki yako. Dada, wamesha kiona chumba na wamekipenda. Kabisa mjalazimishi. Ilo safi. Mbona sina raha jamani? Silali, miziki. Sikai, miziki kitu gani? Si ukai mbe basi tujue moja. Shida yako. Nimesha mleta kijana naye anahitaji chumba. Wapi? Kipi muulize? Dada, si unaniambia kwamba vyumba vipo tangu asubuhi. Wapi? Si humu ndani kwako. Nasema nani? Labda vyumba vya gesi. Ngoja ondoke wao. Vyumba vingi bwana, ngoja nitafute baba. Ndio nenda peleka. Aje, mbona mmekuja? Namletea mteja. Mteja wa nini? Wa unga. Yaani yule kama sio mteja basi hata kwa anti jeje. Mimi nimechoka nyonyo. Hivi mama Ndete, tunashindwa kuelewana mpaka lini? Kuhusu sala kunirisi au kuna jingine? Ndio hilo mama Ndete. Hebu nipishe. Alafu wewe ulikuwa unakuheshimu sana. Lakini kwa sasa nishakushusha samani mpumbavu. Kwa hiyo unamtaka nani? Nampenda nasibu wangu. Wema wewe. Hivi unaugua wewe una uchizi? Huyo nasibu anakupa nini wewe? Shosti. Hiyo ndio bahati imekuja. Unataka kuikata bahati kama hiyo utaitoa wapi? Huyo nasibu unamngangania wewe anakupa nini hasa? Hizo 500 anazokupa ndio unaona anakupa hela Na basi bahati ndio hiyo. Acha kuzubaa wewe wapi? Jamani sikilizeni. Mimi hapa nikuja tu nilikuwa nataka ushauri lakini naona nyinyi wote hata siwaelewi. Diwani. Tuchanganye. Usitake kutuletea sisi mambo. Mategemezi mengine kumbavu kila mtu na maisha yake. Utaolewa na yule tajiri, mtake utachagua maisha yako, kaka yako, ndugu zako wengine. Mimi na mpenzi wangu na sitaki mniingilie maamuzi yangu. Kuna mapenzi. Aka. Pezi pezi la samaki.
Mama Gama. Mama Mwagama. Mama Gama. Mara mimi nenda zangu kidogo shamba. Katakata kuni kidogo. Lakini pamoja unaenda shamba lakini watoto wamerudishwa shule hawana hela ya mlinzi. Kusoma ndo nini? Kusoma nini maana? Kusoma watoto lazima wasome. Kwa nini watoto wasisome? Hao bana kulima tu. Haiwezekani. Nilikosa elimu mimi. Lakini watoto wangu lazima wasome na lazima waende shule. Nenda katafuta hela ya mlinzi tupeleke shule. Yaani kivyo vyote vile lazima wasome. Watoto ni vipi? Hela ya mlinzi. Uko shule? Kusoma nini bwana? Wangapi wamesoma kijijini hapa? Na hawana lolote, tunao tu hapa. Lakini hawa watasoma. Unapokwenda katafuta hela ya mlinzi ulete watoto waende shule. Mimi nasema naenda shamba bwana, hakuna kingine cha hapo. Ni kulima tu. Yaani kulima. Bwana wewe mimi hapa hela ya mlinzi sina. Kama hivyo namba gani vipi mimi? Mimi wanangu watasoma kivyo vyote. Nishachoka kulima. Mume wangu, muda umeshapita saa 12. Watoto kule hawajala toka asubuhi. Inakuwaje sasa? Tunaondoka? Tusogea tu kidogo hivi. Tuondoke bwana, watoto tukafikia wakae toka asubuhi ya wajala. Lakini naona lakini unaona ilivyo stawi miogo miogo ni stawi naona. Kama tungesogea. Hamna bwana, twende. Watoto kule kula. Hatujafikia. Haya. Amna kabisa mkoa kwa kweli. Kanue dawa tumpe anye mtoto. Dawa? Kwani dawa mbona nyingi tu? Dawa mwarobaini kama hivyo hapo. Mwarobaini tumachuma toka juzi tunampa mtoto apone. Kia tunavompa mwarobaini mtoto apone. Bwana kanunue dawa kwa mtoto apate kunywa apone. Kwa unafikiri dawa na TB mara moja bwana? Mimi nasema hivi, naomba tu niruhusu mimi niende mjini. Mimi hapa nimesema mambo ya mjini bwana, mimi sina mind nayo. Hivi unavyofikiria si hapa tumeshachoka. Kila siku tembele. Tukibeta tembele kisambu. Ukimaza kisambu, tembele. Tembele halina nyama, kisambu hakina nazi. Hapa nimesha sema kwamba mtu wa kwenda mjini hapa hayupo.
Ebu naomba nikuulize kitu kimoja. Hivyo wewe ndio uliyeniwa mimi au wewe ndio niliokoa? Mimi nilose tu niende mjini. Habarizi za kwenda mjini hakuna na hata hivyo nisikute mtu kaondoka kwenda mjini hapa mimi naenda kwa kaka. Usinisumbue kabisa. Mimi nimeshachoka maisha haya mimi mjini nitakwenda kabisa mimi nitaenda. Mama gama. Mama gama. Mama gama.
Sana hali yangu kwa kweli ni kwangu si nzuri. Si nzuri kutoka na nini? Si unajua yale maswala ya mkangu hapa kijini tumepata masikitiko sana kuona mkeo kaweza kukimbia katika hali hii. Sawa mzee wangu. Ndio nakuelewa. Ila mimi ninachokushauri. Kuwa na uvumilivu. Hii ni mtihani ya Mungu. Unaambiwa tuwe na subira, tuwe na kiasi. Wewe vuta uvumilivu. Ndio. Na kama sisi serikali za mitaa baada ya kupata taarifa hiyo tumeweza kulifikisha mbele ya vyombo husika. Na hivyo vyombo ndio vimesema kwamba vitaweza kukupa msaada wa kutosha. Wewe vuta uvumilivu. Sawa, uvumilivu. Inawezekana kwa uvumilivu, lakini mbona nzito sana? Au tuseme hivyo mzee wangu. Kwa sababu kila mmoja umemchoma. Sawa sawa. Asante sana kwa hilo. Jitahidi sana mche Mungu wako kuwa mvumilivu. Haya ni mapito. Una hikma sana kama baba yako Mlasano. Ndo shughuli zetu hizo mzee wangu. Kwa kweli kakuachia ulisi kama hii. Karibu sana. Asante. Mimi nikitoka kwenye kikao nitakupitia kwa sababu nyie ndo wazee wetu hapa mtaani, tunapata hekima kutoka hapa kwenu. Nashukuru sana. Shukuru sana. Haina tatizo. Asante sana. Haya. Karibu tena. Karibu tena. Haina tatizo. Karibu sana. Nimejaribu kumwangalia mgonjwa wako. Nimeangalia fracture, nimeangalia joint zote ziko okay. Na nimejaribu pia kufanyia mazoezi fulani fulani ili kuweza kujua labda kama kuna sehemu zimeachia kwenye mwongeo wa mifupa na yenyewe iko okay. Lakini kwa sasa ana uchovu tu ule wa msukosuko ya kusukuma kwenye hiyo accident, lakini anachoweza kusema iko okay. Kwa hiyo kesho, okay, kesho leo tunaweza kufanya hizi chanjo. Siamini
Nafikiri stoda kuna panelu zimepungua, dripu pia zimepungua. Tungesipata mapema. Hakuna sababu kuigizia dawa nje wakati hospitali stoda tunayo. Basi sawa, nazisubiri. Sangani? Tatuka ofisini hapa. Baada kama saa mawili kutoka nimemaliza zamu yangu, nitaingia Dr. Masara. No, mimi na wewe tutaongea kwenye simu hapo tunajua. Yeah. Yes. Okay, doctor, I'll call you later. Niko na ujumbe wangu kwa mama mmoja mwingine tukupigie baadaye kidogo. Okay, sorry. Karibu. Naona kwa ujumbe umeweza kuikaa vizuri. Najisikiaje? Machovu. Namshukuru Mungu daktari, lakini najisikia baridi baridi. Mimi nafikiri ni hali ya uchovu pamoja na dawa ambazo tumekupa. Lazima utasikia hiyo hali. Dawa umeshachukua badilishana? Umeshachukua tayari. Kwa hiyo ningekuomba utumie dawa kwa umakini ipasavyo, lakini hizi dawa ambazo umepewa zinahitaji unywe maji sana kwa sababu zina nguvu. Baada ya wiki moja mimi na uhakika utakuwa umerecover, utakuwa okay. Kwa hiyo utaangalia after one week kama kutokuwa na chochote, basi unaweza ukarudi. Ndio daktari. Nafurahi kusikia hivyo, kwa sababu mara nyingi watu ambao wanasababisha ajali wakileta watu hospitali, basi akimleta kambeta kambwaga anamwacha hapo hapo. Lakini inatakiwa kama hivyo. Okay, asante daktari. Yeah. Asante na ule nigonga. Namshukuru Mungu. Sikia hiyo mama, karibu. Asante. Nashukuru sana. Nashukuru sana tutarajia. Haya, basi nimtakieni siku njema. Haya, asante. Haya. Haya, mambo poa pole. Haya, karikaba suni. Haya. Mambo unaitwa nani? Mimi naitwa Mama Somoe. Mama Somoe. Mm. Sawa sawa. Au unatokea wapi? Mimi natokea Tanga Handeni. Tanga Handeni? Mm. Ndio. Hapa nimekuja mjini, mimi sina pa kukaa na hata sina ndugu. Mama, karibu sana hapa. Mimi nakutoa Mr. Simba, lakini na mimi pia vile sina mke. Mke wangu alitoroka. Na imani sasa itakuwa vizuri mama.
Shaka ondoa. Ah, asante. Eh? Ah, asante. Na mali zote hapa ndani. Zote za kwangu hizi. Mjengo, nyumba yote hii, mjengo wote, ugali mpaka nje. Zote za kwangu mimi. Sasa tu basi, kwa sababu nakupenda. Mali zote zile nitakukabidhi wewe. Miaka yangu inakuwa ya kwako yote. Na hati ya nyumba kesho nakupa. Na nyumba hii. Hii nakupa yote. Inakuwa mikononi mwangu. Mama. Kweli? Eh. Inakuwa kwangu mimi. Sana. Eh, asante. Tulio masomo. Na deliver wote. Atiki kufuga wewe. Mfukuze kazi. Leo kama sababu na mimi nitakuwa nafika. Sawa? Karibu sana. Asante. Mtoto usina wasiwasi. Anakiwa. Karibu sana. Ndio tumefanya sana kufika. Sawa? Asante. Haya, karibu sana. Karibu sana. Haya, kazi njema. Asante sana. Asante sana. Asante sana. Baby. Nimetoka shambani. Naona umechoka sana mwanangu. Nimechoka bwana baba. Mimi siwezi tena kazi ya kulima baba. Nimechoka. Unaniambia hivyo kwa maana gani? Baba mimi nimechoka na kaniende mjini kutafuta maisha. Ni maisha ya mjini utaweza? Mzimu aliyokuwa akasema mjini kuna kazi, kuna pesa, lakini hapa tunalima sana lakini hamna mavuno baba. Lakini kumbuka kwamba wewe ndio mtoto wa kwanza na mtoto pekee. Sawa? Kwa mimi. Nakujua. Mimi nipo nipe baraka zako niende mjini kutafuta maisha. Hapana. Wewe kama ni baraka nitakupa baraka uende lakini mimi maisha mjini sitoyaweza. Sawa, mimi ila tu ninachokiomba. Mambo mengine madogo huko mjini. Si unajua vijana kule mjini. Sawa, najua. Yaani yale mimi niyapendi kabisa. Uko na kwenda. Mimi baba sitokusahau. Na ikienda mimi lazima nitakukumbuka na mimi nitakuita uje mjini.
Na wewe utafanya hivyo hivyo. Maana hata mamako aliniambia hivyo, nitarudi. Ni miaka 20 nimepita. Ni mimi na kuahidi baba, sitofanya kama mama. Mimi lazima nitakukumbuka kwa sababu tumekaa miaka mingi mimi na wewe. Mama simfahamu. Ruksa na kuruhusu uende. Haya, asante baba. Eh. Si mambo ya hapo, mimi mengine mimi. Hapana, mimi naenda kutafuta maisha ya mimi siko sawa. Sawa. Baba, ile safari imeadia. Ile safari unaambia? Mimi naenda mjini kutafuta maisha. Ah. Lakini unakumbuka nilivyokuambia? Nakumbuka baba. Mimi nikifika huko sitokusahau. Sawa, wewe safiri salama. Sawa, mimi nahitaji baraka zako sana. Safari njema. Asante baba. Yeah. Nashukuru baraka zako, najua nitafanikiwa. Usisahau lakini. Sawa, mimi sitokusahau baba. Kama nilivyokuambia mwanzo ndio vile vile. Sawa baba, mimi nashukuru baraka zako. Haya. Haya, asante baba. Asante. Haya. Ishi salama. Haya mwanangu.
Kwa hapa ndo kitanda au sio? Hapa mjini kwa makini wanzie. Samahani baba. Kwa kijiji mjini bila sehemu yoyote afikia. Kwa una ndugu yote mjini hapa? Sasa ndugu na usingizi basi. Usingizi baba. Na usingizi yaje. Kwani usilale huko mbele? Lale hata duniani huko. Samahani sikujua. Kwa hiyo umeamua kulala hapa. Samahani. Unajui kwamba hapa ni sehemu yangu sio? Sikujua samahani baba. Kwa nini kufanya nini? Samahani baba. Eh? Na usingizi mtaani tembea huko. Tembea nisikuone wewe. Vipi? Jini hapa. Thank you.
Ni kwa naomba kazi. Kazi gani unataka? Ya kubeba mizigo kama ile. Kama wapale kwenye hii. Una leseni? Sina. Hiki chombo wema wana leseni. Sasa maona leseni itakwaje? Leseni sina. Kwani umetoka wapi? Kwa makarosa kijiji. Wewe unataka aje? Ni kwa naomba kazi. Uko fresh? Eh. Tukujaribishe fresh. Naweza ndipo. Karibu jaribu. Na no fit na babu hapo barabarani gari ikija kigonga. Unajua wewe mabongo tunatafuta majanga sasa hivi. Sisi wote tunategemea tololi hilo. Kama mzigo mnakamata fit. Tatizo sio sababu weka tololi hapa. Tololi yenyewe moja hiyo mwanangu wote tunategemea tololi hilo. Kigongo hapo nagaweka hapo tololi. Unakata hapo unatafuta majanga hapa. Tena kunalia hapa tu. Mzigo nishamaliza. Kudu yenyewe moja hiyo wewe mwanangu tunataka kwao Tanga kwa kuja hapa sasa hivi naeka kama mtoto wa mjini. Weka hapo tololi. Sababu matatizo wewe. Mwanangu afu sasa shirikina shirikina sana. Maji anatoka kwa umu. Shwari. Vipi katu. Maji pale juu anatoka kwa mzee nani? Anatoka. Tomoni. Wewe umekuja nayo? Mmeongozana bana wewe uko. Mmeongozana wewe mbele wewe nyuma. Nimekuja naye. Hebu angalia juu mpaka chini kwenye ngeni mimi bana. Kwa nini? Sio tatizo labda ndio kidole na mwewe kama wewe. Bana. Tomani kaka niko naomba kazi. Hebu na ijeleze vizuri. Eh, kuna mba kazi kaka. Ah, bwana. Sijala siku tatu kaka na kazi. Ngoja nikuje magoti mimi nyuka. Nani? Kwa sababu huyu anafunga kwa magoti bwana. Tulia basi na wewe bwana. Nisikilize kwanza nafasi yako. Nawe tulia acha mapepe. Sogea hapa. Hebu tulia basi hapa. Njoo njoo hapa. Njoo. Nataka kazi. Eh. Hebu chukua dumu moja kabisa hapa. Tulia basi. Acha mapepe. Tulia basi kwanza. Ngoja kwanza. Wewe si hapo. Ngoja. Wewe. Ndiyo mzimu. Una akili timamu? Ndiyo. Unajiamini? Ndiyo. Hizi ngapi? Moja, mbili, tatu. Unajiamini bwana. Wachukua tu mpaki hapo. Ah, wewe sio nani bwana wewe. Eh, eh. Bwana, rock, rock, rock. Ngoja, ngoja, ngoja. Blaza. Mimi ni. Mimi ndo bwana basi. Mimi bwana, ngoja. Huyu mtu anajitambua. Mweke chini. Acha mapepo, sio na pressure. Kaa hapa kwenye benchi. Tulia kwanza. Wewe unatokea wapi? Nimetokea Songea. Unatokea Songea jina lako nani? Naitwa Mwagama. Majina ya uganga. Haya bwana Mwagama umekuja una tatizo gani? Kuja kutafuta kazi. Kutafuta kazi. Basi poa mna shida hapa kazi umepata? Tutasukuma kolori mdogo mdogo kazi utajua. Si ndo nakuza naye. Lakini kwanza atakuwa ujiamini. Alafu ujitambue. Kazi umepata pa kulala. Sina sijala. Sasa mwanangu unakuja msubiri kwanza maswala ya kula sio. Unakujaje mjini? Namkaribisha wa nini? Una ndugu? Sina. Una kaka? Sina. Shangazi? Sina. Mjomba? Sina. Bibi? Sina. Sasa umekujaje peke yako? Una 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 ndio kila kitu una. Kila kitu una. Kula utalala. Afuga tumbo tukamfukua baluti. Sema sikiliza mwanangu nani? Manoti. Umetana naye geto. Bila hebu upate kazi hapa sababu sasa ndio kupiga kwao. Chukua kwa maskini. Kwa dumu pale basi hapa. Mfuko hapa au tena pressure, tena pressure. Kwa kuko salama. Chukua dumu kwanza paki hapa kama kwa una nguvu. Taratibu. Basi. Kaka sikia siku tatu bana. Nanyuka. Okota dumu. Taratibu, jiamini.
Hebu jikamue kwanza, jikamue kama mtu wa kiume. Pakia hapa tu. Thank you.
Sasa sikia. Ukija hapa mambo na